Tanzania oye! Jumuiya ya Afrika Mashariki oye! Kwa niaba ya ndugu zenu wananchi wa Burundi, ningependa kuwasalimu nikitumia lugha yetu ambayo baadhi ya Watanzania wengi huelewa. Ni mujira mahoro, yani amani iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, mnajua muungano wa Tanzania ni muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki, sisi wote mnajua ni one people, one destiny. Na Burundi ni hivyo hivyo. Kuna sababu kubwa iliyetutoa Burundi, mimi na mke wangu, kuja kwenu kujiunga nanyi kwa sherehe kubwa hii. Ndugu zangu wa Tanzania, mnajua tangu nyakati za mababu zetu, yani kabla ya wakoloni kufika kwetu, Waha, Waangaza na Warundi walikuwa wandugu. Warundi na Watanzania walikuwa wakitembeleana. Hata mfalme wa kwanza wa Burundi, Ntare Rushatsi, amelelewa Buha kwa shangazi yake ambaye alikuwa ameolewa na mfalme Ruhaga wa Buha. Warundi walikuwa wakienda Tanzania kuuza majembe, na Waha wa Uvinza wakaja Burundi kuuza chumvi. Mpaka baina Burundi na Tanzania umeletwa na mkoloni, lakini mpaka sasa Mtanzania wa Kigoma, wa Kagera na kadhalika huwezi kumtofautisha na Murundi. Tangu zamani Watanzania na Warundi walikuwa wakipeana wake. Ukienda Makamba kusini ya Burundi, sio rahisi kutofautisha Murundi na Mtanzania. Ukifika Kigoma ni vile vile. Mkoloni Mjerumani ametutawala sote, Warundi kama Watanzania. Mpaka baina Burundi na Tanzania sio Warundi wala Watanzania walioutia. Hata kama Waingereza na Wabeljiji wametia mpaka kati nchi zetu mbili, ilikuwa ni mpaka katika wao wenyewe. Kwa upande wetu, umoja umebaki imara. Wakati Mheshimiwa Baba ya Taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anapigania uhuru, yeye na mwanamfalme Rwagasore walikwenda bega kwa bega, wakapigana sambamba mpaka wapate ushindi pamoja. Sasa na leo furaha ya Watanzania ni furaha ya Warundi, tuko pamoja kama mti na ganda. Wahenga wetu walisema jirani ndiyo familia, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndiyo maana tumekuja kujiunga nanyi ili tuchangie furaha kama familia moja. Tunawapongeza tena, hongereni, Mungu aibariki Tanzania. Tanzania oye! Burundi oye! Asante sana na washukuru.